akambwene mosongo yikwa ubagile ubagile wemala fiale Pambibi situ tata Obagile mwana kwa kyala Akaja po jungi Mala fiale Akaja po jungi When we came up Wakumwanya tata Obagile Ubagile Tata ubagile
Ni wakati mzuri sana, naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe ili aweze kukaribisha maandamano na kufuata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kabla mambo yote, naomba tumshukuru Mungu Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Tunakushukuru sana kwa kutujalia neema na kibali siku hii ya leo. Umetupa nafasi hii na ibada hii takatifu. Hakika neno lako linasema kila jambo lina wakati na majira kwa kila kusudi chini ya jua. Baba, tunaamini leo ni wakati na majira, na kusudi lako ndio hili leo tunaenda kuliona likitimia. Hivyo tunakabidhi ibada hii na mambo yote yatakayoendelea mahali hapa, tunayaweka mikononi mwako. Tunakuomba Mungu ukahusike tangu mwanzo hata mwisho. Na tunakuomba kila jambo litakalofanyika mahali hapa, iwe kwa neno ama kwa tendo, ukapokee sifa, heshima na utukufu. Kwa sababu hiyo Bwana, ninaiweka siku ya leo na ratiba zote na wahudumu wote watakaotuhudumia katika siku hii mikononi mwako. Nikiomba, nikiamini na kushukuru kupitia jina takatifu lenye nguvu na uweza, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Basi wakati huu tutamwomba mchungaji kiongozi. Asante. Mheshimiwa Baba Askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Weso Tumakambali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda na maaskofu tulioko hapa na waumini wote, tumkabidhi sasa baba yetu askofu wetu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, Dr. Barnabas Weston Mtokamali, maandamano haya rasmi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na ndugu zangu wote tuliopo hapa, miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutajenga. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutajenga. Kwanza kipekee namshukuru Mungu kwa siku hii. Kama mnavyofahamu, kanisa letu la Kilifi lina ibada za aina mbalimbali. Kuna ibada tunazoita za huzuni na kuna ibada tunazoita za furaha. Hivi ndivyo tunavyoweza kugawanya ibada zetu zote. Tunapoondokewa na mtu kwamba amekufa, ni huzuni. Lakini leo tuko hapa kwenye ibada ya furaha sana. Maana hatimaye nyumba ya Mungu iko tayari kuwekwa wakfu. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana, na wote tuliopo hapa tuna furaha kubwa sana. Hasira ni shetani peke yake. Kwa hiyo nataka nione nyuso za furaha toka mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Kama ni kucheza cheza, kama ni kuruka luka, kama ni vigeregere piga, madhali tu umlinde na mwenzako wa jirani yako. Na tumeanza siku hii kwa maandamano. Najua maandamano haya lengo lake ni kumpa Yesu utukufu. Yesu amesema
nikiinuliwa nitawavuta watu wengi waje kwangu. Na njia moja ya kumuinua Bwana ni hii ya maandamano. Kwa hiyo hongereni wote mlio shiriki, jipigieni makofi mengi. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa kama mgeni rasmi na askofu wenu mkuu, na yapokea maandamano katika jina la Baba na la Mwana. Na sasa tutakwenda moja kwa moja kuanza kazi na ibada yetu ya kuweka nyumba hii wakfu kwa Bwana. Sasa hivi tuimbe wimbo nasema nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, ya kufungua mlango wa nyumba hii ya ibada na kuzindua jiwe la uzinduzi. Na halafu tutaingia ndani kwa maandamano tukiimba wimbo huo huo nimekombolewa na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na taratibu zingine za ibada zitaendelea. Tamu, tamu ya mauti ya nimekuwa, nimekuwa mtoto wake kombolewa. Tusogee sasa wote tu tuelekee katika eneo la hapana, mbinguni tayari kwangu utakimu mura kitambo atakuja. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tatu moja. Amen. Yeah.
Nazindua jiwe hili la uzinduzi wa nyumba hii ya ibada katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Jengo hili la kanisa la Tanzania Assemblies of God Victory Christian Center Sumbawanga limewekwa wakfu na askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Weston kutoka mbali leo tarehe 28 mwezi wa 11 2020. Niongeze kwa utukufu wa Mungu Baba na upanuzi wa ufalme wake. Amen. Na sasa Mungu wetu, tunaomba dua hii, macho yako yafunguke na kusihi Bwana, masikio yako yakasikilize maombi ya muwayo katika nyumba hii ya ibada. Ee Bwana, umechagua nyumba hii kuwa nyumba yako ya dhabihu na ibada ya roho na kweli. Tunaomba uikubali, uitakabali katika jina la Yesu. Amen. Tafadhali na
kuwasaidia wale wanafunzi wanakaa kwenye viti vya wageni walipo, wanaweza kukaa jukwani au wakakaa nyuma. Wachungaji pamoja na hawa wachungaji wote watakaa kwenye viti vyeupe, na wale watu ambao walipata barua za mialiko watakaa katika viti vya bluu. Tafadhali sana naomba nichukue nafasi kuikaribisha meza kuu, naomba uweze kuketi. Karibuni. Pia ataweza kututambulishia meza kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, leo ni ibada nzuri, tuko kwenye msiba, tuko kwenye ibada. Kwa hiyo naomba tuwe na amani, tuwe na furaha, tujisikie kwamba tuko kwenye nyumba ya Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Barnabas Mtukambali, askofu wetu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu Joachim Mwangabo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wageni wote katika meza kuu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, waliokaa mbele yako ambao unawatazama moja kwa moja ni kwaya ya Maranatha ambayo ni mojawapo ya kwaya zilizokuwa kanisani, na wanaofuatia nyuma wakiwa wanaonekana kwenye nguo nzuri maridadi za pinki ni kwaya ya Life ambayo ndio kwaya zilizokuwa hapa kanisani. Basi tunatumia hii mkono nikiwataja. Amen. Na walio nyuma yao ni timu ya kusifu na kuabudu, timu ya Walawi iliyoko hapa Victory Christian Center. Na waliokaa huku mbele yako ni washirika wetu au washirika wa kanisa hili zuri la Victory Christian Center, Tanzania Assemblies of God. Na hapa mkono wako wa kuume ni baadhi ya wachungaji, inawezekana wengine bado wako njiani, lakini katika viti vya bluu tulikuwa tumekaribisha wageni ili waweze kushiriki pamoja nasi katika ibada hii nzuri ya kumshukuru na kumwambia Mungu asante kwa kutuwezesha kufika mahali hapa, kwa sababu kwa uweza na nguvu za Mungu ndio maana tumefika mahali hapa. Baada ya kusema hivyo, naomba nikaribishe mchungaji wangu na kiongozi askofu na mchungaji wa kanisa kubwa ili aweze kumtambulisha kiongozi wa section, lakini pia atatambulisha meza kuu. Karibu. Miaka 13 ya moto wa mwisho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana. Tutatenda. Mungu akubariki tukae. Ndugu mgeni rasmi, nimepewa nafasi moja tu ya utambulisho. Kwa heshima kubwa kabisa, naomba nitumie nafasi hii kumtambulisha mwangalizi wetu wa sehemu, kanisa letu lina viongozi wa sehemu ambayo kiserikali ni kama wilaya, lakini pia kuna viongozi wa kijimbo ambao kiserikali ni kama mkoa, na tuna viongozi wa kitaifa. Sasa kanisa hili la Victory Christian Center lipo katika section ya Sumbawanga Kaskazini, na ikiwa chini ya mwangalizi Amani Baemu. Naomba kwa heshima kubwa mwangalizi utasimama, utatupungia mkono ili tuweze kukutambua. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wetu wa
serikali wasigeuze shingo tukapata taa. Naomba tu kwa heshima kubwa utapita hapa mbele mheshimiwa mwangalizi wetu, viongozi waweze kufahamu tafadhali. Karibu. Asante sana, huyu ndio kiongozi wangu mimi wa sehemu. Karibu sana. Lakini pia naomba nimwinue katibu wa sehemu ya Sumbawanga Kaskazini, asante sana mchungaji Mstipeli. Lakini kwa sababu ya muda sasa niwaomba upendeleo kwa mmoja mmoja, kwa sababu ndio section mama tulioko hapa. Naomba niwainue pia jimbo letu la Rukwa Mashariki, lina section sita, na kwa neema ya Mungu tunao waangalizi hapa wanne. Basi niombe kwa waangalizi wote tafadhali, naomba tufike na kama kuja na kamati, ili mgeni rasmi aweze kutufahamu tafadhali. Mgeni rasmi aliyoko mbele yangu aliyevaa suti nyeupe ni mwangalizi Sinkala kutoka section ya Mkasi. Anayefuata ni mwangalizi Gideon Mchende kutoka section ya Sumbawanga Kusini, na anayefuata ni mwangalizi Mangulia kutoka Bondeni Kaskazini. Mungu awabariki sana. Lakini pia katikati yetu tunao viongozi kutoka jimbo la Rukwa Magharibi. Ninaye hapa mama askofu wetu, mama askofu Ezekiel Mkamba, askofu alitoa huyu Tanga kwa ajili ya huduma. Tafadhali na mama nikufungue tusalimu. Asante sana. Lakini napenda kutambua pia uwepo wa askofu wetu mstaafu, askofu Aaron Shimwena pamoja na mama. Tafadhali naomba pia nisalimie mkuu na askofu wetu wa kutoa. Pia napenda kutambua uwepo sasa wa kamati yangu. Mimi askofu wa jimbo la Rukwa Mashariki nina watendakazi wenzangu. Naomba kwa heshima kubwa sana nimwinue makamu askofu wa jimbo la Rukwa Mashariki mchungaji wa Mwasa. Naomba pia nimwinue katibu wetu mchungaji Boniface. Lakini pia ninao askofu mwenzangu kutoka jimbo la Katavi, naye yuko pamoja na mama na askofu Kachele. Tafadhali usalimie. Pia tunaye makamu mkurugenzi wa idara ya misheni kitaifa Dr. Agustino Ibrahim Dembe, karibu sana.
mchungaji rafiki kutoka Morogoro, mchungaji Katana, tafadhali msalimie.